Mugambi jiba kikia. Nga ogenda kukafaako. Na mkute omu. Asobyo kuyamba. Na kuwa na mwembo na mtani kukutegia. Mbuka kato chieta abamini. Mtu wa evidence. Zika stampa katambi. Kia. Jomu kuila kwa jisini soro kaya kaya. Jomu kwa intani kwa. Jomu msegu la tumono okuni. Hinga sika. Sika kujinga jinga. Kaya wakari kia. Echipana nchi msibiyo nga kilaba. Ni hivyo ya gina nga mwili. Ni kukono nga kilaba. Ni hivyo chiba hawa. Hivyo chiba hawa. Kati ona kureta. Ngamba. I want to be safe. Yeah. Ni umba wata amso kukere facility. And you go out. Nima uchipa ite msosu na mwaka wata evidence. You are part of this. Ujini suzo na mwiki suzo. Tukora team. I can make a facility. I was meeting her last week. I can make one call and I meet her. So for me, I'm good. I'm president what I want. Not about president here in Yahoo. Now that's a bit of facility.